kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Bernard Camillus Membe afukuzwe wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uamuzi huu umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonyesha mwenendo wake kutoka mwaka 2014 ambako katika chama amewahi kupata adhabu zingine nyingine ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, lakini imeonekana sivyo. Adhabu yake kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeazimia kwa kauli moja afukuzwe wanachama. Channel 10 Up, nia tofauti na ya kipekee.